yes. That will be Cedar finally is here. Yeah. Yes, from and China. I'm happy to see that. US. From US. What were US? Yeah. By the way, Muliniona Kwadege. Nikana to Mekujanisha. Mshai video call. Una nani? Jimmy. Wamewahi sasa nataka kuona. Sasa ikianza kupiga pigwa. Imekata. Sio juu hiyo part. Amen. Bolt. My father is a commander. Yes. I'm a commander all the way from US. Yes. You come and take one of the kids here. Yes. Now you are unfold. Yeah. And you feel good. They always they get the money too. Yeah. God bless you. This is my mother to Jimmy. Oh no, don't be the Yagasimi. These are my friends. Okay. Hi. Hello. Nanekera came. Guy. Google my call. Google my call. I'm not here. Na problem si ama ita udin kugora. Ita udin kujine kuro. You can even do it. But my mama kaya ni kaya kaya kaya. But we don't call it so do. Neko tito. Yeah. And it's Happy New Year. Happy New Year. Imagine. Yeah. You are blessed. Thank you. Nawe mosheru. Gushera. Gushera, sherete. Nidira kite places. Nidira kaji ado. Nikuwa eshagi. Niyo dere. No moshie. Muko. Nguna roko gadi prea mungu. Sidiyo. No, neti mikara adura. Niya mambu. Niya raju leti. Yati ya narikuwe aka. Ah, kule siya te. Mambu irati rere. Amin kildi. Prea. Yeah.
Imagine, amenijua na mgongo. Dera dereva terere. Dera dereva rugama. Dera, ya mlamla, higula yeshisho, yeshisho ya kwa kei, yuma na kiyo giti kuhi kukala. Adira, iyo, iyo kifu, kiyo wa isunduki, ya higula yeti na jikari ete duda. Damu ita, ya mlamla. Gay, imagine, ada, na sina uso na mgongo. Imagine, but you look so beautiful. Thank you. No, unaona mpaka huko. Utafuta. Ni, okay. Ni homa.